Mtazamaji, huduma bora katika sekta ya afya ni mojawapo ya malengo aliyobaini Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa akizindua mfumo wa afya bora kwa wote utakaotolewa kote nchini kama mojawapo ya ajenda nne za serikali kuu. Na baada ya janga la korona kuathiri namna watu walivyotangamana, serikali ya kaunti ya Homa Bay iliazimia ushirikiano na sekta ya kibinafsi ili kutumia teknolojia kutoa huduma za afya kwa wakazi. Namna kama anavyoarifu Laura Otieno, mfumo huo unaotumia mtandao kutambua maradhi na kuimarisha huduma za rufaa umepigiwa debe kama njia bora zaidi kuhakikisha usawa katika sekta ya afya. Katika hospitali ndogo ya kaunti ya Suba, Jared Ogutu amemleta mwanawe kwa matibabu. Kwa zaidi ya miaka 15, Akinyi, sio jina lake halisi, amekuwa akivumilia makali ya maradhi huku uchochole wa familia yake ukimlazimu kupiga moyo konde. Unajaribu hii na hii dawa ya kienyeji. Bado tunashughulika na hii dawa ya kienyeji juu hii gharama ya hospitali ni juu. Hata hivyo, hii leo koko umealika maua. Katika chumba hiki, mitambo ya aina yake iliyounganishwa na tarakilishi hii inapeperusha mawasiliano moja kwa moja hadi hospitali ya Getrus jijini Nairobi. Upande wa pili, Daktari Eman, ambaye ni mtaalamu wa tiba ya watoto, anakagua misuli ya Akinyi. Huu ukiwa ni mfumo wa teknolojia ya tiba uliofadhiliwa na wakfu wa M-Pesa kwa ushirikiano na hospitali ya Getrude ili kutoa huduma za afya kupitia mtandao kama mojawapo ya mikakati kufanikisha ajenda ya afya bora kwa wote. Mfumo huu uliogharimu takriban shilingi milioni 200 unaendeshwa katika kaunti za Homa Bay, Samburu, Lamu na Baringo na unalenga kutoa matibabu kwa watu 32,000 walio na umri usiozidi miaka 21 kwa muda wa miaka 3 bila malipo. Hata hivyo, wadau mbalimbali wamezitaka idara za serikali kukaza kamba ili kufanikisha mfumo huu kikamilifu. You are aware we've had problems with KEMSA, yes? Yes, so we are outsourcing for drugs. At times they might not get the drugs here. I mean, step up the efforts at KEMSA, let us get the drugs. Look at what we are getting. Someone is in some corner in Suba and is getting that high, one of the most highly specialized services in Mudhaiga. To me, that is universal health coverage. Baraza la madaktari nchini kufikia sasa limeidhinisha vituo 20 tu kote nchini kutoa huduma za afya kupitia mtandao. Vituo hivyo vikitarajiwa kufuata sheria ya ulinzi wa data iliyobuniwa mwaka 2019 ili kuhakikisha usiri wa mhusika. Aidha, sera ya kitaifa ya afya ya mwaka 2016 hadi 2030 pia inatoa mwongozo wa matumizi ya mfumo huo ambao umetoa afueni kwa watu kama Jared na wengineo ambao wangegaramika kusafiri ili kutafuta huduma za wataalamu katika hospitali za mbali. Saa zingine na akiba, lakini hiyo akiba haiwezi tosha. Sasa ina stress mingi sana. Lakini sahihi minaweza pata hata tini mbili niweke kwa nyumba. Na huku taifa la Kenya likizindua mpango wa afya bora kwa wote, ni ubunifu sawia na hii katika sekta ya afya inayotoa matumaini kuwa huduma bora zitasambaa katika vituo vyote vya afya nchini na kuimarisha miundo msingi ya rufaa kwa manufaa ya Wakenya. So let's just rest. Laura Otieno, runinga ya Citizen. Relax.